Taasisi ya mtetezi wa mama wilayani Nyang'hwale mkoani Geita imepongeza hatua kubwa ambayo imefanywa na serikali ya kuendelea kujenga na kuboresha makazi ya walimu ambayo yatasaidia kutatua changamoto za walimu ambao wamekuwa na changamoto ya kukosa makazi salama. Hatua hiyo imekuja ni baada ya taasisi hiyo kutembelea kata ya Mwingilo kijiji cha Nyamikonze na kulizishwa na hatua ya ujenzi wa nyumba za walimu ya 2-in-1. Awali akisoma taarifa ya utekelezaji wa mradi huo, mtendaji wa kijiji cha Nyamikonze Mariam Selemani amesema mradi huo utakapokamilika utasaidia kuondoa hadha na changamoto ya walimu kutembea umbali mrefu kwa ajili ya kuja shuleni. Kuongeza ufaulu kwa wanafunzi, kwani walimu watakuwa karibu na eneo la kutolea huduma. Kuondoa adha ya walimu kutembea umbali mrefu kwenda kutoa huduma. Gharama za mradi. Fedha iliyopokelewa milioni 92,410,105.36. Kwa fedha. Unaposema sijui walileta kokoto, walileta nini, ni vyema zaidi kabisa converted kwenda kwenye hela. Na hiyo ndio itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini kingine, taarifa ni njema zaidi, taarifa hiyo pia hata mwenyekiti, maana hii ziara hata mkuu wa wilaya anaifahamu. Na kuna majumuisho ambayo tutayafanya kwa miradi ambayo tunapita nayo yote, lazima tutakabidhi pia taarifa hiyo kwa mkuu wa wilaya na kwa wengine wenye idara. Kwa kama tutaenda hivi tumetusomea kwenye simu, inakuwa ni ngumu zaidi, ni vyema angalau ka print. Mwenyekiti wa taasisi ya mtetezi wa mama wilayani Nyang'hwale Festo Haule amesema mradi huu una faida kubwa kwenye jamii kutokana na walimu kuishi mazingira sio rafiki, na kwamba utakwenda kutatua changamoto za walimu kuwa na mazingira bora ya kufundishia. Huu mradi wa nyumba ya 2-in-1 au 2-kwa-1 unatija kubwa sana kwenye jamii yetu, kwa sababu tunajua kabisa walimu wanaishi kwenye mazingira ambayo sio rafiki. Kwa hiyo kwa kupitia huu mradi, pesa zilizoletwa na Mama Samia kwa kupitia TASAFU ni jambo jema kwa wananchi wa Nyamikonze. Sina neno mengi ya kuongea, ila tu mimi niwapongeze wana Nyamikonze kwa moyo wenu, muendelee hivyo hivyo. Ikitokea miradi mingine kama kutahitajika nguvu ya wananchi, msisite. Sisi mtetezi wa mama wilayani Nyang'hwale kwa Geita imeendelea na ziara ya kukagua miradi mbalimbali ya serikali pamoja na kuelezea shughuli za maendeleo zinazofanywa na serikali ya awamu ya 6.